jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Masomo yanayotuongoza leo ni masomo ya sherehe ya watakatifu wote. Tunafahamu kwamba kila tarehe ya kwanza ya mwezi Novemba kila mwaka huwa kanisa zima linawakumbuka watakatifu walioko mbinguni, kanisa shindi. Wewe na mimi tunaendelea kuitwa kuwa watakatifu. Utakatifu sio kwamba tutaupata tu kule mbinguni. Utakatifu unaanzia hapa. Niwaalike basi sikize masomo yanayotuongoza. Somo la kitabu cha Ufunuo sura ya 7 aya ya 2 hadi aya ya 4 aya ya 9 hadi aya ya 14. Mimi Yohane niliona malaika mwingine akipanda kutoka maawio ya jua mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwaita muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu wakisema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele, amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kitikio. Hiki ndicho kizazi cha wakutafuta, wakutafuta, Bwana, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao ndani yake, maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Oh.
mtakatifu wake. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Hiki ndicho kizazi cha wakutafuta somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya tatu aya ya kwanza hadi ya tatu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala hajadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, asema Bwana. Aleluya, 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 aleluya. Somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashtumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, labda kwanza kabisa tutafakari juu ya watakatifu ni watu wa namna gani. Kwanza kabisa hatuna budi kuelewa kwamba neno hili mtakatifu au watakatifu ni jina la kawaida ambalo walitumia waandishi wa Agano Jipya, maana yake wakiwemo wale wa Injili wa nne na zile nyaraka za Mtakatifu Paulo. Kumbe wote waliosadiki na kubatizwa walijiunga na ukoo mteule, makuhani wa mfalme, taifa takatifu na watu wake Mungu mwenyewe,
kama tunavyosema, tunavyosoma waraka wa kwanza wa mtume Petro sura ya pili mstari wa tisa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume twasoma kwamba mtume Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawatimkia na watakatifu waliokaa Lydia. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 32. Kumbe unaona mtume Petro aliwatimkia na watakatifu waliokaa Lydia. Unaona neno lilivyotumia, lilivyotumika watakatifu, hao watu waliokuwa Lydia walikuwa wamebatizwa, walikuwa wamemkubali Kristo, na Paulo akawaendea watakatifu hao. Mtume Paulo alizoea kuwaita watakatifu wale wote waliokuwa akiwaandikia barua zake au nyaraka zake. Mfano, tunasoma waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza mstari wa pili hivi: wale walioko Roma, wapendwa wa Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Hii tunaikuta barua ya mtume Paulo kwa Rumi sura ya kwanza mstari wa saba. Na hiyo ya waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza mstari wa pili inasema hivi: kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale wote waliotakaswa katika Kristo Yesu walioitwa wawe watakatifu. Kumbe unaona kwa ufupi hizi sehemu ambazo nimezichukua za Agano Jipya zinaonesha ni kwa jinsi gani neno mtakatifu au watakatifu lilitumika kwa wale watu waliokuwa wamebatizwa, wale watu waliokuwa wamemkubali Kristo. Kumbe kanisa takatifu Katoliki ni takatifu. Ni takatifu hasa kwa sababu kichwa chake, yani Bwana wetu Yesu Kristo, ni mtakatifu. Ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu. Aidha, kanisa ni takatifu kwa sababu lilikuwa na watakatifu wengi tangu chimbuko lake na litadumu kuwa nao mpaka mwisho wa dahari. Tangu kanisa lianze kuanzishwa na Kristo kumekuwa na watakatifu mpaka leo na litaendelea kuwa na watakatifu. Kiasi kwamba siku za mwaka tunazokuwa nazo 365, tukisema kwamba tuwakumbukao matakatifu haiwezekani, watakatifu ni wengi mno. Kuna mashahidi, kuna mabikira, kuna mapapa, kuna walei watakatifu na kadhalika. Na hao wote kabisa ni wengi. Kwa hiyo kanisa katika mazingira hayo limeiweka sikukuu hii ya watakatifu kila mwezi wa kwanza Novemba, ili iwe sikukuu ya kuheshimu hao wote. Na tena kanisa huambia watoto wake hivi: inueni mioyo yenu, matajiri kwa maskini, wakubwa kwa wadogo, wote kwa jumla tunahitaji heri na raha. Kumbe watakatifu tunaowaheshimu kila tarehe moja ya Novemba kila mwaka walikuwa binadamu kama sisi, hawakuwa malaika. Walizaliwa na mili kama yetu, walikula na kunywa kama sisi, walipigana vita dhidi ya tamaa za mwili, majivuno, mali, anasa, uzembe, uvivu na wivu, na fikiria dhambi zozote hizo, changamoto za kimaisha, walipambana navyo mpaka wakawa washindi. Walifaulu kuwashinda adui zao hao wote, wakitumaini tu neema ya Mungu, lakini vile vile na wao wenyewe wakiweka bidii ya pekee. Basi ikiwa hao ndugu zetu waliweza kufika mbinguni, kwa nini hata sisi tusifike huko? Inawezekana. La msingi wewe na mimi tuweke juhudi ya pekee. Kumbe tuendelee kumomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwaomba hao watakatifu ambao tayari wamefika mbinguni, watuombee na sisi tuweze kupigana vita hapa duniani na kuwa washindi kama wao. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya utangulizi juu ya watakatifu. Na sasa tupitie masomo yetu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya saba, kama tulivyosikia, mtume Yohane anapata maono, ufunuo, akiona utukufu wa Mungu ulioko mbinguni. Anaona watu wengi
Na neno lilo nivutia, mstari hiyo nivutia ni kwamba aliwaona aliwaona watu wengi kutoka kila taifa, kila kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Kumbe maana yake anataka kuonesha kwamba aliona watu kutoka mataifa mbalimbali. Maana yake aliona kwamba hawa watakatifu ni wa ulimwengu wote, sio tu taifa teule labda la Israeli kama wao walivyofikiri. Na wamekaa mbele ya kiti cha enzi hao malaika ambayo na mbele ya mwana kondoo ambao ni Bwana wetu Yesu Kristo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Mavazi meupe ukiangalia katika Agano la Kale, waliovaa mavazi meupe ni makuhani. Kwa sasa hawa ni watakatifu na wenyewe sasa wana utakatifu. Lakini kuna mstari unaosema sasa kwamba hao watu walifua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa kawaida labda mtu ambaye ni mfuaji wa nguo kama dobe kumwambia una vazi jeupe alafu upitishe kwenye damu, unaweza mkaona kitu gani kinatokea. Lakini wale wenye mavazi meupe, mavazi yao kiaweka kwenye damu, maana yake damu ya mwana kondoo Bwana wetu Yesu Kristo, ndio hiyo damu iliyotukomboa, na mavazi yakawa meupe, uzao zikawa nyeupe. Kumbe wewe na mimi tumeokombolewa na Bwana wetu Yesu Kristo, tuendelee kuoshwa na damu ya mwana kondoo ili na sisi tuwe watakatifu. Lakini somo la pili kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohane anatuandikia kwamba tutazame ni pendo la namna gani alilotupa Baba na tukaitwa wana wa Mungu. Na anasema kwamba hapo baadaye tutamwona Mungu. Mungu ametupenda, hatukustahili, tunaitwa wana wa Mungu, watakatifu, wateule. Hapo mwisho wa siku tutamwona kama alivyo. Lakini tutamwona kama alivyo kama tutakuwa watakatifu. Kama tutakuwa watakatifu, tumejiandaa tangu hapa duniani, hatutaweza kumwona uso kwa uso. Injili ya leo inahitaji tafakari ndefu, lakini tutasema machache. Mkae mkikumbuka Injili ya Mathayo sura ya 5 ya 6 ya 7 inaongelea ile hotuba ndefu ya Yesu akiwa mlimani. Na wanazuoni wa Biblia wanatuambia hiyo hotuba ndefu hiyo sura ya 5, 6, 7 ya maana yake sura 3, Yesu anaongelea kama ilani yake au manifesto, tukijigenisha kwa Kiingereza, au kiini cha mafundisho yake unakikuta katika sura hizi tatu na ni ndefu. Sasa leo tumeanza na sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 12. Yesu alipopanda mlimani akakaa na kuketi, anapanda mlimani Yesu kama Musa alipopanda mlima Sinai akawapa Waisraeli amri za Mungu. Sasa Yesu na yeye anapanda mlimani, anaketi, anawapa amri mpya ambao sasa ndizo hizi heri na kadhalika, kinachoendelea mpaka sura ya 6 ya 7. Sasa machache anasema hivi: heri walio maskini. Neno heri limeongelewa sana, kila mstari unaoanza mstari yote ni nane heri. Zile heri nane kadri ya Injili ya Mathayo zinaongelea heri. Heri kwa Kiingereza, ukiangalia Biblia za Kiingereza wanatumia neno blessed, waliobarikiwa. Lakini ukienda kwenye lugha ya za kwanza za Kibiblia, mfano Kigiriki, katika lugha ya Kigiriki neno heri limetumia neno la Kigiriki makarios, m a k a r i o s. makarios maana yake ni furaha. Sasa tuwe makini, furaha sio ile furaha ya kuona ukafurahi kama tunavyofurahi labda mmona ndugu yako umepata kitu cha kufurahisha. Hapana, hii ni furaha ya Kibiblia ambayo ni ya juu sana. Mtu anapata furaha, amani, na hiyo inadumu muda wote. Hizi furaha za kawaida leo unaweza kuwa na furaha, kesho una furaha, una huzuni. Kumbe Yesu anaongelea hiyo furaha ya juu ya Kibiblia. Sasa ndiyo heri kimsingi. Kwa hiyo sasa ni kutokana na tafsiri za Biblia, pengine maneno
yanapoteza ladha yake au jinsi yalivyokuwa. Kwa tukianza kwa mfano ya kwanza, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri, au niseme sasa nitumie neno lenyewe la Kigiriki makarios, ambao ni sawa na furaha, yani kwamba wale ambao wana umaskini wa roho watapata furaha ya juu kabisa ya kibiblia. Maana yake ni maskini sio maskini wa vitu, ni yule maskini wa kuona kwamba sihitaji kitu kingine ila namhitaji Mungu tu. Mungu ndiye wa kwanza. Kumbe kama roho yako ni maskini, vitu vyote inavitoa na Mungu anakuwa kwanza, na roho yako inajitahidi, inapambana na umaskini wa kumtafuta Mwenyezi Mungu, utapata raha ya milele. Lakini wewe heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Huzuni kwa kawaida labda tunasema si kitu kizuri, lakini hapa huzuni, kadri ya Mtakatifu Agustino wa Hippo anavyosema, ni mtu mwenye huzuni anahuzunika kwa sababu ya dhambi zake. Anahuzunika huyo mtu kwa sababu ya dhambi za mwingine. Anahuzunika kwa sababu ya matendo yake sio mazuri. Sasa kama unahuzunika na pengine unatubu ni vizuri, utafarijika baadaye. Lakini kama unaona dhambi unazo, unatenda maovu na uko kwenye raha, hapo sasa huna huzuni na hautafarijika na hatutafarijika. Halafu lingine tukisema machache, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kama mtu ana njaa, ana kiu ya haki, kutenda haki unataka iwepo duniani, wewe utapata heri au utapata ile furaha tuliyoiongelea makarios ya kibiblia. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Moyo safi ni rahisi hilo, ambao ni unajiepusha na dhambi, unapenda watu, unampenda Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Dunia hii imejaa ugomvi, vitu vingi na kila aina, watu wanatofauti, wanagongana, familia zinachuki na kadhalika na mambo mengi. Sasa wao kuhusika katika upatanishi ili kuleta amani na upendo katika jumuiya, katika familia, katika ulimwengu, wenye mpatanishi. Na wewe hiyo siku ya mwisho utakapoitwa na Mwenyezi Mungu, umekuwa mtakatifu kweli, wewe utaitwa mwana wa Mungu. Halafu heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuonelea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia kwa sababu thawabu yenu kubwa mbinguni. Unapoteseka, unapodhiwa kwa jina la Mungu, utaurithi ufalme wa Mungu. Tumwombe Mungu hawa watakatifu nao tunaowakumbuka kila tarehe 1 Novemba waendelee kutuombea. Tuige mifano yao miema. Na cha pili, hebu mjue mtakatifu somo wako ni nani. Angalia masomo yake, maisha yake yalikuwaje. Lakini cha tatu, tunayo vitabu vya maisha ya watakatifu, hebu tulisome. Tunayo kwenye mitandao, utatafuta mtakatifu yote utamsoma. Tunaposoma maisha ya watakatifu yanatupa moyo. Na sisi tunaona kwamba kweli inawezekana. Niwatakie neema na baraka. Na watakatifu wote wa Mungu mtuombe. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na ukae nanyi milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.